Mark Bikokwa kutoka Nzoia, Joseph Kuria kutoka Thika, na Brian Odiaga kutoka Sony. Kuhusu gharama, hiyo ni kitu itatoka officially baada ya kuwasilisha kumalizana na Kenyan Premier League. Watatoa ile orodha ya kuwa mchezaji ana gharama ile ile. Wakati tunasajili wachezaji, huwa tunaangalia vitu vingi sana. Tunaangalia performance ya mchezaji, na pili na wachezaji ambao maybe wataenda katika kazi za kijeshi, so inabidi tuchangie ili tuweze kuwalipia sawa wachezaji ambao wanaondoka. Brian Odiaga ni central defender na Joseph Kuria ni central midfielder, na pia anaweza cheza offensive. I hope that they fit in the team first because the league is in here and it's only place to come. And also we still have the same class we have them last two years. So they still consistent in the team. So we hope for better results.